Habari ndugu watazamaji, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na mambo ya ufundi kwenye upande wa umeme, mechanical, air condition, generator, kadhalika. Leo tutajifunza somo linalohusiana na air condition compressor. Compressor za kwenye air condition. Kuna compressor za aina tofauti tofauti hasa kwenye upande wa umeme. Kuna compressor ya single phase inatumia umeme wa single phase na compressor inatumia umeme wa three phase. Leo tutaangalia compressor inayotumia umeme wa 3 phase. Utaitambuaje? Kuna njia mbili za kuitambua kama ni compressor single phase au ya 3 phase. Kwa hiyo ya 3 phase kwa kutumia plate. Kama mnavyoona hii plate ilivyoandikwa hapa upande wa voltage. Sasa inayotumia 3 phase voltage zake alternating current au alternating voltage V ni 380 mpaka 420. Hapa kuandika kuna 460, chini yake andika 380 mpaka 420. Line to line, phase to phase. Kwa hiyo unajua ni 3 phase. Alafu pia wanakuambia hapo umeandikwa PH3. PH3 maana yake ni 3 phase. Alafu kwa pembeni pale kumeandikwa run capacitor. Akasema no capacitor, maana yake hii haitumii capacitor. Na unajua kabisa winding ambayo inakuwa ya 3 phase nyingi huwa zitumii capacitor. Zinazotumia capacitor zile ambazo zinakuwa power zake ni ndogo, lakini mpaka ukuandikie kama inafaa au haifai. Ikishakuwa ni winding ni kubwa au compressor ni kubwa, capacitor inakuwa haiwezekani kwenye upande wa 3 phase. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili kwa kutumia mita. Kwa sababu kuna nyingine unakuta ile label haipo. Ile label unakuwa haipo. Sasa unakuwa unashindwa kujua hii ni 3 phase au single phase. Kwa hiyo unatumia mita. Mita umeona kama kuna hichi kibox kama unachokiona hichi. Ni sehemu ambayo kulikuwa na cover, ili cover limetoka hapa. Ili cover lake hili ilikuwepo hapa. Kwa hiyo unalitoa kama ifuatavyo. Unaona hizi terminal tatu hapa. Terminal ziko tatu. Kuna terminal ya kwanza, terminal ya pili, terminal ya tatu. Kwa hiyo imeandikwa kabisa T3. Ukifunga umeona hii T3. Hii T3 maana yake terminal hii. Unaona T2. T2 maana yake terminal hii. T1 hii hapa imejificha kidogo. Kwa hizi ni terminal tatu ambazo zote zinaingiza live. Hii terminal hii ni S. Kwa hiyo utakazopima wewe ni hizi. Hizi ndio namna kuzipima. Na terminal phase kwa phase unaenda kupima continuity, ujue ina ohms ngapi phase to phase. Na hizo phase zako, phase 1 ukipima na phase 2, phase 2 na phase 3, phase 1 na phase 3 inatakiwa ikupe ohms sawa. Maana yake inakuwa imeungwa star, ni kitu kimoja, line ni moja. Kwa hiyo ohms zake zote zinatakiwa ziwe sawa. Sasa hizi terminal ziko tatu. Kwa hiyo tunaanza na terminal labda ya kwanza na terminal nyingine. Hii inakupa ohms ya 2.5. 2.5. Unakuja unahamisha kebo yako unapima tena sehemu nyingine. Nakupa 2.5. Unahamisha tena kebo yako tena ni terminal nyingine mpaka upate majibu matatu. Unapata 2.5. Kwa hiyo inamaanisha umepima phase ya kwanza na phase ya pili, phase ya pili na ya tatu, ya kwanza na ya tatu. Yote umepata 2.5. Kwa kama umepata majibu sawa, inamaanisha winding yako ni kitu kimoja, imeungwa star ndani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ohms zake zikiwa ni sawa, kwa hiyo unatambua tayari hiyo ni 3 phase. Asanteni sana.